Zelas Orion azidi kusonga mbele. Matukio mbalimbali ambayo tunachacha kuyapita. Yes. Lakini ndani ya nyumba za WPS, lakini kumbuka bado tuko mtu tatu kama kawa. Bila kumsahau Mafia DJ. Sambamba kabisa na Sambovu. Kama kawaida wasio kulewa sifa. Kamida wanga bado tuko macho. Basi pale tulipoishia ndo pale tupoanzia. Baada ya mzee mkubwa anamwambia msamaha kwa binti Shifo. Anaambia Shifo kwa kweli hana shida, ungemwacha. Piga teka, ndio kupanga mbri yangu, si ndio? Kaa mbali na hili. Aki binti alikuwa analamika, anasema kwamba huyu mtu alishisha kumsumbuaga sana. Kwa hiyo anataka alipize kisasi kwa Shifo. Anasema hata muua ila kuna adhabu atampatia. Kafika kwa Shifo akamwangalia kweli kwa hasira. Wazee wakubwa wanataka kupambisha, lakini huyu bwana yuko upande wa Shifo. Yes! Binti kachana hiyo shati kwanza. Mzee mkubwa akacho kifua wazi. Anataka kumfanya nini? Fanye. Ye bushani. Asema alama ya kwanza kuzuia kazi zangu mimi kwa kuzifanya. Ya pili, kunifanya mimi nikiwa na hasira muda wote. Ya tatu, kunikosea heshima. Nadhani hizi tatu zinatosha. Kwa kipindi kingine ukija kunizuia katika kufanya kazi zangu, nitakuja nichukue roho yako. Shifong alimwangalia sana binti. Jibu la kumpa alikuwa hana. Lakini kumbuka babake alishisha kukataza hiki kitendo, binti asija kamzuru huyo mtu. Maana kwa sababu kama vile anamfahamu mtoto. Basi aliamuru afunguliwe. Huko jela sasa. Wana wasiwasi kule baada ya Shifong kuchukuliwa. Wana hofu kweli kuhusiana na maisha ya Shifong. Mara ghafla huyu hapa analetwa. Ana, Shifong. Shifong, binti nakuja kumwangalia Shifong. Kwenye tumbo lake karakatoa visu. Mifanya nini Shifong? Ampeza binti dawa. Ambia mtibu huyo. Yale anakuumiza afa nakupatia na dawa kabisa. Basi binti anatoka baada ya kumaliza kazi yake. Maana babake kumbuka alishisha kupinga. Huyu mtu asija kazuriwa. Besi yake alijisikia vibaya mno. Ni mtu ambaye aliteseka naye katika magereza ya wa Japan. Aliagiza kwanza ulabu kwanza. Pige kinywaji japo punguza maumivu. Hiyo dawa inauma ni aje? Sasa. Tufei boze xiao shu tai hen le. Ambe kumbe binti ni mchenzi. Shifong hana ujanja. Sasa alikumpa pombe ili apige maumivu ya shuke kidogo. Piga ulabu lakini wapi? Maumivu bado yako pale pale. Lakini besti yake ambaye alikuwa naye katika magereza wa Japani, roho ilikuwa kimuma sana. Aliamuru wale wanajeshi ambao wamesimama pale getini waondoke. Dago. Alimuita Shifong. Samla. Dago. Nambia Shifong. Hebu sogea na mazungumzo na wewe. Shifong kabidi amsogelee mzee mkubwa. Dapo, shamba shamba. Nambia Shifong. Kitu cha kwanza kabisa naomba unisamehe rafiki yangu. Tunye shafu chore. Nimeshindwa kukusaidia wewe. Kao jada busi. Lakini. Nishanga. Baada ya muda nadhani utatoka katika ile gereza. Sababu ni sababu mfalme kashasema kwamba wewe hauna makosa. Dawdi shi zimekosha. Shifo anambia basi hakuna tatizo. Chipokuwa.
之前我找大当家的求情，叫他不要杀你，可他没说杀，也没说不杀，他只说了说要。那kivi vile alisema ya maamuzi ya huyu binti sidhani kama itoka kwa mfalme, analazimisha tu kwa sababu wewe na yeye mlikuwa mna bifu, basi amelazimisha tu, lakini usije kuona kama vile mfalme kakutendea ubaya. Ke, 留得青山在，不怕没柴烧。如果大当家的真肯收服你，恐怕这个kabila la upande wa pili wanajiita Shufeng Dao. Sasa hao ndio walomkamata nani? Shifeng. 我不会向秦八子低头，我石峰不会向任何人低头。Shifeng sema kwamba mimi, 行了，nitatoka. Wala sio na wasiwasi na mimi. Yote wafanye, lakini na imani kwamba nitatoka tu.Alimwambia sio kesi na wasiwasi, atatoka tu. Si akafanya vitu vingine kwenda kinyume na kabila lao. Basi tuachane na hilo. Leo. Wale wanyang'anyi wafanya biashara. Leo walikuwa wanaingia katika mji. Nadhani sasa wameshasha kurudi. Na wenyewe vile vile na kiongozi wao ambaye wanawatuma.Mzigo uko kutosha, sasa ni kupakua tu kuingiza ndani. Ndile kufanya biashara. Kuna mlango wa siri mno. Fungua shop. Wanazama ndani.说实话，南云君，在中国，只有在你这儿，我才能找到家的感觉。kwa za jambo la kwanza, hayo nimechoka sana. Hebu jipumzishe kwanza na hii. Si. Anakuja kuangalia ni pombe samani kubwa mno. Ni kazi. Anaambia kuna kitu kimoja tu ambacho nataka nikizungumze mimi na wewe. Hata chinshen. Jibe. Kwa sasa. Do biao jiao. Inatakiwa kwa sasa tuangalie jinsi ya kuingia katika kabila la Damiao. Si. Hola. Haya mheshimiwa. Haya basi ka. Zai renwu qu nei. Anasema sasa kilicho bakia. Puohuai dangdi de shengchan zhishu. Ni kuingia katika kabila la Damiao. Jin keneng de fuzhi. Kutokana na rasilimali walionazo au tuona madini walionao. Na zhan qi chao dao na. Basi itapendeza sana kama tutaunga urafiki na hao watu. Huang. Alafu baadaye tuje tupate hivyo vitu kwa urahisi zaidi. Qu jiu shi Xiangxi. Qi ta de di qu. Wame zhi neng xianmu de kan zhi qi ta mou shi. Anambia shisha kusikia kwamba walionana kijana wa kabila la Damiao. Ambia unamwita Shifao. Ulua. Asema ni kweli baba. Tung Qingchao. Mimi kwa sasa wenzheng zhidu jiu xiang yi ge zhang. Nacho angalia ni maslahi mbele. Baocha. Kwa hiyo sina zumula baba kumtetea mtu, niko chini ya miguu yako. Lile lote ambalo utaniagiza niko tayari. Mzee sema sawa. Qi kai dou sheng. Sasa dao zhen. Tafuta jinsi ya kuingia katika kabila la Damiao. Ganbei. Haya, wanapiga kinywaji, wanakubaliana. Wanapiga kinywaji na maana wamekubali. Kula kiapo kwamba hiyo kazi utaifanya. Basi tunakuja upande wa pili. Katika kabila la Damiao. Dao le Xuefeng Shanxia, dou mei zhao dao ta.看来他们是现在雪峰。wazee wakubwa wamefuatilia mwanzo mwisho. Binti hajaonekana. Vile vile mheshimiwa bado ameshikiliwa upande wa pili kwa Japan. Baada ya kusababisha maandamano makubwa mno. Sasa kwa sasa iko mikononi mwa serikali. Takiwa jibu mashtaka huko jinsi wanavyojua yenyewe jinsi ya kuhukumu. Sasa upande wa pili yule binti katekwa. Gandamda. Na kabila mahali alipokwenda wale watu ni wakorofi. Itakuwaje? Si a. Sasa wakati wanazidi kujadili. Jinsi ya kwenda kumuokoa binti upande wa pili.Taarifa zingine zinakuja huko. Tuji, yule lala. Tuji. Je shena. Bailong Bulo. Kunzu. Leo. Yanwu. Wale walifu ambao walitrafisha maandamano. Hukumu yao ilikuwa inasoma. Tu tunjao. Jiachang fa ji. Hukumu ilikuwa kisomwa. Bailong Bu. Hawatu
81寨。他给我把这咋不？我没记过谁呀？他给我把这咋不？一日起，三十日内。剿清历年，hawa askari walikwenda kusoma ilani katika hili kabila la damu yao. Nyen chambu dai. Hii ndio hukumu ambaye itafuatia kwa wale wasaliti wote wa nchi. Wanauliza maswali. Ya maana mtaka kusema kwamba mheshimiwa ambaye alikamatwa hii hukumu ni tamfaye. Kwa sababu yule sio mwalifu. Mtu kuandamana. Sio kwamba ni uhalifu, ni mtu kudai haki yake. Kudai haki. Haki unaijua. Yule anayesabika katika kundi la uhalifu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba vile unatufundisha wewe kazi, si ndio? Nyinyi wote hapa mko chini ya serikali. Kwa hiyo lolote serikali ambayo itapanga katiba zake haipaswi mtu kuvunja. Kwa hiyo nyinyi wote hapa mtu yote yule anafuata karatasi jinsi anavyofanya. Makosa mangapi? Utahukumiwa jinsi makosa yako jinsi yanavyokuwa. Mzee mkuu akasema sawa. Ila sisi tunapinga mheshimiwa kuhukumiwa hiyo hukumu ambaye mnaisema kwamba ni mhalifu. Pande wa pili naye. Askari polisi wanakuja mkuku mkuku. Sasa kumbuka mzee Mr. Misifa. Waga atakaye kubishiwa. Akagi mtu wabishana sheria. Hame Chesime. Asipa tarudia tena yu hukumu kwa mheshimiwa. Sizana kama itakuwa kwa sahi. Ndazi wanamsikilizia kasoge. Wanda kupinga kama nani? Wanda kuhuko juu ya sheria. He? Unaona hii? Hii waga kwa jili ya uhalifu. Na wapinga sheria kama nyi. Sasa usio kazungumza tenda kupasua kichwa sasa hivyo, umesikia?